Yes, alright. Atumaini kukaribisha vyema sambamba zaidi katika episodi safi. Wanasema ni episodi ya 14 ya mzigo safi wanaita Bread Danger sambamba na The Love Voice mitamboni kama kawaida kama dawa. Zidi kusonga mbele, zidi kuamsha popo na zidi kukandamiza vyema sambamba zaidi popote pale ulipo. Nami sina budi niseme asante sana wanangu wa faida kunipa supporti ya kuzidi kusonga mbele na hatimaye ukaribishe katika episodi ya 14 ya mzigo safi. Wapa mashine ya nguvu wanaita A Bloody Danger. Baba moto bado ni mzito na mimi niseme asante sana. Na twende tukaifungue rasmi kabisa katika episodi ya 14. Nikukumbusha 0654886221 namba za The Love Voice. DJ Sunil unampata kupitia namba hizo, unabonga naye sambamba zeli. Lakini ukinicheki WhatsApp pia, basi unapata movie zetu kupitia WhatsApp. Ehe, kupitia namba hizo hizo 0654886221. Nacho kukumbusha kwamba epuka Yesu kwa makini sana kujiandikia manamba ovyo ovyo huko mtandaoni unapoyaona popote pale. Namba unazotakiwa kuandika kwenye simu yako na kutafuta movie kwa njia WhatsApp ili upate movie ambazo ni uhakika. Yesu, basi unabidi upige simu namba 0654886221. Na namba unatakiwa kuweza kuzisikia zikitajwa na DJ, sio kwamba zimeandikwa sehemu. Unaweza kuchukua namba fake. Lakini DJ anavotamka kwa mdomo wake, basi wewe na kutengenezea njia rahisi zaidi kufahamu kwamba huku ninapoelekea ni kuko sahihi. Yes. Mzigo unaita Bloody Dangers. Na mimi sina budi kusema asante sana wanangu. Twende kazi. 一探试试. Yes, tukiachana na hayo mambo, leo tumezama ukupando pili. Ni kikosi cha nane, kikosi cha tali. Walikuwa na jilembalemba na mna hii. Kumbuka ni watoto wa kike, sawa vipi wabu dada? Matokelezea lakini unachelewa eti. Tiao chan jeje, zizi. Dada, hapo pia unaonekana tofauti, asema sawa. Lazima tujueke tofauti sababu hali ya huku watuifahamu ni ikoje. Yikubia. Na tunapoelekea sasa. Ni pagumu mno. Kwa lazima kuweza kuwa makini. Nataka kuelekea katika sehemu moja amazing sana, inabidi kuweza kuwa makini katika yote, ni moja ya mission ambayo natakiwa ziweze kufanyika. Yeye. Wo shuo de dou shi shihua. Ni de que hen piaoliang. Hen mei. Tukiachana na hayo, leo tunakutana kwa mzee mzima kwenye kati za usiku, bwana mkubwa. Anakwenda wapi mimi sifahamu. Lakini huku upande wa pili, kikosi cha nane, kikosi hatari. Wametoka baadhi ya watu moja kwa moja wamekuja katika sehemu ya burudani. Yes, huku ndo kopo zinadundika namna hii. Na mtu mmoja anaangalia saa kwa umakini mno. Shampuzi kabisa. Unafanya ujinga gani? Yani nimeshachukua ndani ya masaa 10. Na si muda general ataweza kuja hapo. Nafikiri uone kama ni hatari. Hadi sasa hujampata mwimbaji. Mheshimiwa. Hata mimi najaribu nini? Sasa ubinga. Ina maana unashindwa kuweza kufanya kitu mpaka mwimbaji apatikane aje haraka zaidi. Kwa kweli imekuwa ni ngumu sana kumpata mwimbaji. Mzee anapigizana kelele na mfanyakazi wake kwa sababu inasemekana mwimbaji hayupo. Lakini binti yuko hapa. Na binti kumbuka ana uwezo wa kuimba, inabidi hasa mheshimiwa. Inabidi aweze kuingilia. Shida nini? Wewe unataka kufanya nini? Acha tu niwa escort niwasaidie kwa hili. Msijali kwa chochote kile. Shaje. Madam. Shida nini, nasema jamani, nimesikia mnazozana kuhusu habari ya mwimbaji. Vipi naweza kwa escort mimi? Katika swala hilo la kuimba? Mzaka mwangalia vizuri, anasema unasema? Ina maana wewe unaweza kuimba, anasema ndio. Bebe. Au utaki, asubiri basi. Chinshaje kwa hivyo. Basi kijana ataweza kukaribisha. Ushuhulike katika swala la kuimba. Binti aliyowasaidia tu kwamba ataingia katika hili swala. Huku jamaa wangu akaja na baja lake mpaka ushiku katika mazingira, na maana kuna mwongozo ambao umeweza kumleta mpaka hapa. Mzee mzima anamuita bana Hao Liang. Holing. Sasa nabidi nisubiri hapa. Sawa mheshimiwa. Amekuja mpaka huko ndani. Ni katika poli fulani. Hapa ndiko ambako alipoweza kupewa location.
Yes, baada kufika hapa. Ni polini polini namna hii. Anamsubiri mhusika ambaye ameweza kumleta hapa. Yes. Alipofika kwanza akapiga makofi. Hajui aliyemwita hapa ni nani na kwa nini. Lakini tunashangaa tunamkutana na mtu kavaa mask namna hii. Ni usiku kama mzimu namna hii. Asaba na holing. Usiogope. Wewe ni nani tena? Unakuja kunitisha na kuweza kuniita katika mazingira. Akacheka. Asema sija kuita hapo kwa ajili ya kuweza kuchekesha wala kuangaisha. Lakini niko hapo kwa ajili ya mission maalum. Hebu niambie. Kuna misha gani ambayo umeweza kunileta hapa mimi? Usiku umenisumbua. Maana simu yako ni simu ya ajabu sana sababu na hongo. Usio na shida. Wewe ni mtu mkubwa, lazima nikuite kwa sababu. Na lazima nikuite kwa faida, siwezi kukuita bila faida yenyewe yote. Hebu niambie ni faida gani tena hiyo? Na imani utakuwa na kitu cha msingi ambacho unaweza kunitia hapa. Asema nilicho kuitia hapa ni kazi maalum ambayo ni nyeti sana. Ni ipio sasa? Niambie, wani unazunguka zunguka mda ote? Asema kuna watu maalum nataka niweze uweze kunisaidia katika swala zima la kuweza kuamaliza. Ni watu gani wa mheshimiwa? Wewe sema, asema tulia. Naonekana kama unanizungurusha. Labda utaki kuweza kunikabidhi mission, utasema sikiliza. Karibu yako kuna mali nyingi sana. Hizi zitakusaidia. Yes, na utafanya kazi vile ambavyo inahitajika. Sasa mzee anabidi kushuka chini namna hii. Karibu yake ni wapi? Ni hapa chini. Vuta vizuri. Una biscuits. Kufungua sasa. Ndani. Bila kute mali mingi mno. Alishangaa. Huyu mtu anamiliki mali mingi huku. Kapata wapi? Akaona yes, hapa didi na iletwe tu. Nadhani umeona kwa nini sija kuita hapa bule bule. Nimekuita hapa kwa faida kubwa. Hebu niambie sasa nini ambacho unataka kuweza kunikabidhi labda. Au ni trick tu. Asema ninachohitaji kwanza, utaki kuwa na haraka. Unataka utulie kwa uangalifu mkubwa mno. Lakini tukiweza kukubaliana kwa umakini, utapata zaidi ya hizo ambazo leo nazishuhudia hapo. Maana nitakupa pesa mingi sana ambayo itakusaidia katika maisha yako. Nataka tupange dili kuhusu viongozi wa Kijapani. Tuweze kuamaliza moja kwa moja ili tuhakikishe tumekamilisha mipango yetu. Lakini tutaanza mtu baada ya mtasema kweli mheshimiwa. Jamaa kamtaka kumtriki huyu mpuuzi anjidai mzimu. Baada kuona gara pesa mingi sana akajua na tamaa. Sasa nataka kuweza kumuua. Asema kweli nataka kunikabidhi kazi ya kwenda kuua mtu. Si ndio? Mbona kama unanipa kazi kubwa na mtihani mkubwa mno sana. Akazama chini namna ya katoa beto. Mfata mbonyeza bisu. Choma. Sana shangaa. Amebonyeza majani. Hapo ndiko ambako alipochoka. Maana nilikuwa naongea na majani ama vipi? Au ni mtu amenitriki? Ni mwepesi sasa. Kachoma hapo. Haya, tuachane nayo. Huku mlango katika hoteli ya makasino ambalo mabinti wamekuja leo. Na binti amekabidhiwa kazi ya kuimba.
Inaonekana kuna jeshi la Kijapani linaingia hapa na ulinzi mkubwa sana. Nani anaingia? Kichawa kazi mzee. General mkuu wa Kijapani. Yes, mwamba anakaribishwa namna hii. Kumbe leo kulikuwa kuna operation ya yeye kufika katika mazingira. Watoto hakika anamhitaji kinyama kumnyombotoloa loo yule ana. Lakini ulinzi uliopo hapa ni ulinzi mkubwa sana. Ukisubutu kuleta tupuuzi mwanangu wa faida kwa nje umelindimwa. Umeuliwa mapema sana. Hatimaye Matusuke anafika na kuweza kukaa hapo. Asa natolewa amla kwanza kuimba. Yes. Mtoto kiki ndo mepanda po juu. Ulaana Mweshima Matusukumoto suju Matusuke akamuita kwanza Watanabe. Akamnongoneza fresh. Akamuita mweshimiwa mwenye umgawa mwenye kasino. Akamtonya na ee epoa. Yes. Tuachane na ayo. Bwana mkubwa na mwita holding. Anafungua hela alizozipata kule na kumtrick ule mpuzi kabla mission kuweza kukamilika. Huyu jamaa kweli ni nyang'anyi. Anapenda ile kuliko kitu aina yote. Kaitwa kule katika mazingira. Yes, sijui ni nani ambaye aliweza kumuita kule. Basi ni mwendo kunusa tu namna hii. Yes, sasa najiuliza yule ni nani ambaye ameniita katika ile mazingira kwa ajili ya kuhakikisha apa anipe pesa hizi na anipe kazi ya kuua viongozi wa Japan. Ni nani? Na mimi najiuliza sana. Ngoma zinasonga mbele mwana. Yes. Atimaye mtoto wa kike ngoma ameimalizia hapo. Hiyo safi. Yeah. Utamua mwanangu asikwambie mtu. Yes. Safi, very good. Yao mheshimiwa vipi? Poa. In Shanghai. In Shanghai. Sasa Watanabe anasogea mbele kwa ajili ya kuweza kumpongeza binti. Watu wanashangaa kiwake nini? Au kina waka, maana Mjapani na Mchina wapatana afu hapa wamekuja wako wanne tu. Ninakushukuru. Asema tunakupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umeweza kuifanya. Hata jenerali wangu ameweza kufly hili na akaweza kutoa zawadi kwa ajili yako. Asante. Asema pia jenerali anasema kwanza ondoa waasi sana. Kwa sababu yuko pamoja na wewe wakati wote, anapenda mno uimbaji wako. Na jenerali wangu mimi amehitaji uweze kuimba nyimbo za Kijapani kidogo ili aweze kujivunia. Basi kama ungefanya hivyo ingekuwa ni safi sana. Binti akasema hapana. Siwezi kuimba nyimbo za Kijapani. Siwezi kuimba nyimbo za Kijapani. Kwa nini uwezi basi? Kuweza kuimba ili kumfurahisha jenerali anasema hapana. Hebu tuambie maana yeye amependekeza hilo kwa sababu ya kuhakikisha mnazidi kutengeneza ukaribu zaidi. Sawa mheshimiwa, kwa nini ulilazimisha wakati imeshasema siwezi? Jana wakanyanyuka kwa hasira. Baga. Baga. Ah. Akatoka na ghadhabu na hasira. Hapo sasa. Wewe mpuzi unasema kitu gani? Takufa. Asema sasa siwezi, siwezi. Kwa nini ulilazimisha sasa? Wakati nimesema siwezi kui... Baga! Tulia. Wewe tulia, tulia. Pumbavu huyu. Hapo sasa. Kumenuka. Kunkucha. Asema acha usifanye hivyo. Ikiwa dada amefanya hivyo uamuzi wake kwamba hawezi, kwa nini umlazimishe? Na utakiwa kufanya kitu yote mbele yangu mimi bila ruhusa yangu. Sawa? Mimi kukauka tu. Watanabe leo akawa angalau mtu akamtoa akamwachia binti. Ikiwa kama uwezi basi siwezi kukulazimisha.
Asema hivyo ndivyo ambavyo binadamu wanaishi. Ni jambo la kuweza kupendeza kwa kweli maana wewe mpuzwe. General mngate nini huyu? Binti yo shiko ya mada wana sina na gazabu za kutosha. Mtoto kichina anaweza kujibu jibu tu anavyoweza yeye anavyoona sawa. Hiki ni kitu ambacho kinamuumiza sana. Binti anamuita yo shiko ya mada. Hapo ndo pazito sasa. Yes. Binti amesimamia msimamo wake, hapana siwezi siwezi. Yani hata mfanye nini sifimbi. Yes, binti wa. Embwe, tupa kule. Pumbavu. Yeah. Nikusogea sasa. Hanji. Tada. Aise. Yeah, what a good good. Ngoma ilikuwa ni kali mno. Kumbe hata wachina wengine walipenda sana. Basi ni kumpigia makofi na kumfurahia namna hii. Yes. Atumea kikoshi kinatoka na ni kikoshi cha watu wanne. Aswa sasa nabidi kuweza kurudi moja kwa moja makoma kuu. Lakini pia tunataka tugawane kwa sababu kuna mission ambayo tunataka tuweze kuzifuatilia. Sasa wewe utaongozana na mimi. Kweni waangalifu huko. Poa. Sasa nabidi kuweza kusepa kwa pamoja namna hii. Hapa sasa mjapana na chokitafuta takipata. Yaba wa miteki ambayo tunakwenda kutana nayo kwa tuende kazi. Moto ni mzito mwanangu asikwambie mtu. Yes. Safari yetu imeanzia hapa na tunasonga mbele. Hatimaye ni ukaribishe katika episode inafuata hapa. Tuongozane pamoja inakwaje? Binti na diriki kuweza kuleta ubabe mbele ya mjapani. Hapana, ikitu sifanyi ni sifanyi. Hata kama munifanye nini. No. Asante, twende kazi. Yapa.